hizi hadi unaona hii kitu bana imekataa kuwaka randa safi ni bana swara hivi ni jaribu ya mara ya tatu hivi nione randa yake Kenya boke sasa jana uliendaje bana hii kitu iko na maswara bwe bwe bitrae kaiwa shie bro jana umeendaje jana umeendaje au umepataje mshindanga mimi niko Je suis venu à la maison. Kwanza warembo wanajua si uimba kweli. Ashafanya. Kabisa. Ah, wewe mara ya kwanza.
hiyo mara ya kwanza. Eh, hapo sasa. Hao rembo wanajua si kuimba kweli. Sijaiwaambia kwanza vile zimenishika. Bana, cheza beat. Wacha niwapigie. Wacha nicheze beat kwanza. Wacha niwachapie story. By the way, ngoma ni ya Black Lives Matter. Tumeitoa iko YouTube. Mkienda YouTube mtaipata. Wacha niwaeke. Eh, beat ingine wazimu. Hapo kana bro. Eh. Skiza. Yeah. Yeah. Ndio hiyo bro. Zimenishika ya. Ndio hiyo. Skiza. Ah, this is not twice, no justice, no peace. Nobody can pay the price. Everybody is a east. All they see is golden eyes, not the crooked police. The brutality on the rice is like the high on weed. Black lives matter, no matter the situation. We should love one another cause we all one nation. Just because a guy in a hoodie walks by the streets or a shirt with a booty as in on a tits. We don't have to be choosy, divided, we all weak. We all under, as well like we don't wanna lose the fight. We don't sleep at night cause we fear for rights. We live in fear, I mean even our portion. Got shots in our ears, like that in the notion. No matter the race, the face, the age, or the hate, at the end the respect which we all have to face, even if you're on the stage or you get a low wage. Ah, yeah, you know this talk. Anyechi hapo. Jamiza niwenda niendelee tu. Utafanya mademo akaike. Acha ni chief, si ndio? Hiyo ni wazimu, hiyo ni wazimu. Watu bana dosi kubwa. Simuona, muona tunajua kuimba, si ndio? Simuona, muona. Jana nilisikia Nyaboki akiflow mbaya sana. Eh, jana zilikuwa zimeshika. Hakunyoka kikwetu. Alikuwa anakupigia mistari. Eh, tulioshwa kiroche fulani hivi mangware hivi mamini. Wa zake zilishika.